It's Mero254. Welcome to my channel. If you are new here, hit that subscription button, hit that notification bell, for in case of any video, utakuwa informed, you'll get every video in utakuwa tuna post, share, subscribe, and comment. Leo tutakuwa tunachapa story na with our businessman. Kwa tuelezea ni aje alistart up a business. Na ni student, anabalance aje masomo kweli na business. Hiyo welcome, greet the guys. Kambie kitu yenye unafanyanga. Yeah guys, they are, how are you all? Naitwa Emmanuel bila amesema. Na mimi kweli I'm doing some business here around. And niko motivated sana kwa biashara. Na huwa najituma sana, I like business right now. Sijaendelea sana but I'm doing what I can do. Yeah. Alafu nikuulize inyo. Tajua kwa hii business, kuna ile startup ya business and kuna ile mtu anaamwanga kuanza business. Nini ilikufor sana? Nini ilikuwa encourage sana you start up your business? From my early age, yeah, nimekuwa sana nikikaa na watu wa business. Na even my father also doing business. Na nimekuwa encourage sana na biashara because I know ile mtu aki, yani ukiweka ile roho yako sana hapo, there is something you will reap. And that's automatically what is motivating me. Okay. You know, kuanza business si Christ. Uri start up aja business because vitu zenye naona hapa wadau si ya shilingi moja. Mtu akona vitu hapa mimi mwenyewe can't count. Like ulianza business, ulitoa wapi capital kuanza business? Because hii business, kuanza hii business si kawaida. This is just my own saving. Yeah, I did something ile back wakati wa corona, tulikuwa na ile kazi kwa vijana and I was saving. Na kwa na save. Yeah. So nilikuwa na save nikipewa, ilikuwa ule unapewa 5,000. Ukimaliza siku zako 11 unapewa 5,000. Na from that 5,000 I used to save like 2,000. Natumia 3,000 kwa mahitaji mengine. Wow. Then 2,000 naiweka my personal saving. Hiyo mzazi hata hakuwa anauliza. Yeah. Wanenja aje kwenda class na bando unakuja kuuza, unajua na una ama uko na mtu wa kukusaidia kuuza hizi vitu? Sina mtu for that. I can manage. Kuna group discussion na hakisha nimeenda, kama kuna nini na hakisha nimeenda, nimefanya kazi. Kama kuna class, I have to keep all these things inside so that I can attend my class. And hinyo, ni challenges gani unapitia kwa business? To obvious business na kuanga na challenges zake. Na kwa kila kitu lazima kuwe na challenges. Unapitianga challenges gani na how do you cope with those challenges? Okay, sahi vile tulimesema, I'm a student. So hiyo balancing ndo inakuwa a bit challenging. Another thing is that ukienda huko sokoni, kuna wase, they are just up for you. Yani wanaona huu junior new member hapa, they know that you have that source. They will always come for you. Wanataka at least wapate ile kitu fulani, faida extra inye wa wapati kwa hawa wengine. Yeah, another thing is that kuna watu wanachukua vitu na deni. So wanaenda. So kuwa follow up ndio one a bit a challenge. Yeah. Kianza hivi biashara mtu anaona huyu mtu ana pesa. So kuna watu wanaanza kutegemea mahali fulani. Mahali fulani fulani. So like unaweza kuwa na mabeste zako. Maybe mtu anahitaji kitu fulani kama trousers hapa. Mm-hmm. Mtu akikuja hana pesa yote. And then you have to understand because now that yeah wanakutegemea in one way or another. Now that you are there selling them, itabidi uwauzie na ile pesa uko nayo. Now that you have that source, unaweza fika ile mahali unatoa hizo trousers, wanajua unajua. So wewe unafaa uende huko ulete, na ukileta kuna mtu atakuja ana pesa yote, and now becomes a challenge because ule mtu akienda na deni usitarajia akuje nayo kesho akulipe. Mm-hmm. But nawategemea because nawaaminia, because before upeane kitu kama hiyo unafaa pia unaamini mtu, na kuna mtu mwingine pia anaweza kopa na aende hivyo. So kumfuata pia inakuwa another challenge, but hiyo ni biashara, tunaelewa. Some of the youth sahi, a lot of youth see hata some wanasema ku start up a business ni kitu kubwa sana. And to manage up a business na ku cooperate in my business na shule ni kitu big sana. What ideas can you give to the youth? I tell you what's our idea is that ajitume, because wewe tuka hapo ukingoja. Yes, unaweza kuwa na wazazi well able, but usitarajie, yani usitegemee tu kila kitu kwao. Yeah, another thing is that ile pesa yenye uko nayo, please jaribu una save.
usiwe consumer always. Business ni challenge, na business unafaa ukuwe na ile ngozi ngumu sana so that you can do business, because business first thing expects some losses ukianza business. Expect hiyo hasara fulani fulani ambayo utainka. Yeah, ukianza, especially ukianza kama we ni new, yani a new member uko sokoni, ukienda kuchukua vitu fulani za kuuza, kila mtu atajaribu akufanyie biashara ndani yako, now that they know you are a new member here. Yeah, so that is a challenge. And then to youth especially, because hakuna mtu anaweza con an old man. Sindio? So as a youth wakikuona unaingia soko, wanajua huyu ametoa pesa mahali fulani na ako na source, maybe ni parents wanajua they are able. So watajaribu kila mbinu wakukon. And that's a challenge. As a youth tuko na nguvu. We have a lot of energy, by the way. Na as a youth, usingoje tu lazima ati biashara. There are so many places to get money, because unaweza enda, you do the heavy lifting, my friend. You have that energy. Do anything you do. Usiibe lakini. Usiende kuiba. Hiyo akili isiwahi kujia kwa akili yako, because it's so dangerous. Usifikirie kuiba. Just do something. Yeah, ile kitu iko allowed na government. Okay, inyo juu sahi you are students, sahi we ni mwanafunzi, na si tunafanya business, any cost related to business, and unafanya, currently you are doing business and you are a teacher, profession una pursue teaching, sindo? And are you planning, ukimaliza shule tu, you are like, mimi mambo ya business, meachana sahi na focus, mimi ni mwalimu, what are you planning about your business? Okay, hii haitaishia hapa actually, because now that I have that idea, I have so many ideas concerning business. Now that nimetembea kwa hizi soko nyingi, naelewa what is going on in business. I know how the market prices are changing each and every time. Yeah, so I understand. Now that I know that, niko very sure nikitoka hapa, kuna mahali lazima business itaenda hii. Ianzishwe, and I'll continue doing business, even nitakuwa mahali fulani nikifanya kazi ingine, but business lazima itaendelea. Okay, kuna mtu anaweza uliza around, naweza ku reach out vitu zenye unauzanga, will post them there to indicate hizo vitu zenye anauzanga and all sort of things. Kuna mwenye anaweza uliza, mimi ningetaka trouser, naweza kupata aje, ama mtu anaweza kupata aje mwenye anataka anything kitu yako? Yeah, so just ukiwa within Taita Taveta University, kama unajua gate C, we are located just around opposite gate C. So ukifika gate C utatuona tu hapo, utaona tumeweka hapo bango imeandikwa sideways. Yeah, actually it's a tearing, but we are doing another thing. Yeah, kuuza hizo vitu zenye tutaweka hapo, you'll see them. We have so many things there. Watu wenye wanatoka nje, those utensils, naitwa malimali, clothes, yeah, madera zote hizo. So, na kama utatupata, you can also contact us. Yeah, phone number utaipata hapo, tutakutumia hapo. Then, email pia, tutakutumia hapo. Yeah, unaweza tupata anytime. We are available. Yeah, thank you tumekuwa tukishare story na Hinyo with our businessman. Umesikia story, si lazima ukue na millions of money so that you can start up a business. Si lazima ukue yule mtu. Only the thing that you want is persistence. You just decide, make a decision, hata kama ni kuanzia kitu kidogo, just make a decision, usingoje pale like umalize shule and then you start up your business. It's just the hard time that you started laying your foundation about what you are here to do. Kenye nye tuneishi sahi, it's not a guarantee, yes, utaemploye na gava, but it's better that uanze kitu kidogo sahi, and then your time ya kuja kutafuta business, like, unaweza tafuta business, but you have a side hustle. Thank you guys for listening, thank you for everything. Just to start to subscribe, don't forget to hit that notification bell. Takuwa tunashare more ideas, and lazima reach out na any idea. Kama kuna any idea, please contact me, share, comment, upo, tutapata the way forward. Thank you so much.